Mimi nataka kusema hivi, maskari wa Kimaet wameshindwa na kazi. Kazi yao ni kulala na wanawake, kukunywa pombe kwa bana, kuchukua hongo kwa changa. Wanashinda wanalala na mabibi za watu. Mtu ameuawa hapa hata si 20 meters. Karibu na kwao kama amejiokoa kuja kujisaidia kwa maskari. Lakini askari hapa amuki kumsaidia usiku. Na huyu mwenye amekufa ni mwana chetu chote. Lakini mwana yangu amekufa. Na yeye ndiye askari wa Kimaet. Napenda wao mwanaume hata kama mahali yako, namupenda tu lakini hajawahi kula ile kitu.